Polisi katika kaunti ya Kiambu wameanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha dereva mmoja wa teksi katika sehemu ya Kingero huko Kabete. Maafisa hao wanamsaka mpangaji mmoja anayedaiwa kutangamana na marehemu kabla ya mwili wake kupatikana kwenye nyumba. Kwengineko, wakazi wawili huko Lamu wanadai haki baada ya kuteswa na maafisa wa KDF kwa tuhuma za kushirikiana na wanamgambo wa Al-shabaab. Maafisa wa polisi katika eneo la Kabete wanamsaka mwanaume anayeaminika kutangamana na dereva wa teksi ambaye mwili wake ulipatikana katika nyumba yake eneo la Kingero. Inasemekana marehemu alimpeleka mpangaji mmoja katika nyumba hiyo. Majirani wanadai kuwa mwanaume huyo huenda alijaribu kumuibia marehemu. Walikuja wakamweka kwa buti. Gari kugurumishwa. Ila igurumisha inazima. Sasa hawa neighbors wakaanza kuona ni hazard zinapiga. Gari kakata kabisa kuguru. Sasa walimtoa, wakamuingiza kwa nyumba, wakamuweka kwa bathroom. Na wakatoro. Sasa sisi kuamuka, tulikuta mambo imeshafanyika, tukamkuta kwa. Tumeanza uchunguzi. Tunataka tupate yule mtu alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba, sababu tumeambiwa amekaa hapo kama miezi 3 iliyopita. Ndio aweze kutupatia yeye anajua kitu gani. Kuhusiana na hii mwili ambayo tumepata katika nyumba yake. Wakati huo huo, wanaume wawili katika kaunti ya Lamu wanadai haki baada ya kudaiwa kudhulumiwa na maafisa wa kijeshi kwa madai ya kuwa na uhusiano na wanamgambo wa Al-shabaab. Kundi moja la kutetea haki huko Mombasa limesema James Waweru na Eliud Kiarie walijeruhiwa na maafisa hao wa kijeshi wiki iliyopita kwa misumari na shoko walipo wazuilia kwa saa 7. Tulikuwa tumefungwa. Labda alipotushika tu kwanza kutupiga piga kidogo akatufunga macho. Sasa hata wakitupiga sitatuwaona. Lakini kuna wao ambao pale mwanzo ile vita ya kwanza wenye walitupiga mimi naweza nikawajua. IPOA should intervene haraka iwezekanavyo. Wote waliohusika, waliovunja sheria lazima wafikishwe kizimbani. Nobody is above the law. Kwingineko, mfanyabiashara mmoja huko Kisii anataka haki itendeke baada ya dereva wa lori lake kushambuliwa na lori hilo kuteketezwa na umati ulioghadhabika katika eneo la Kuria, kaunti ya Migori. Arnold Clement anasema alishambuliwa baada ya kumkanyaga mvulana mmoja mwenye alikuwa na chuma. Ndiye alikuwa ananichapa mgongo, akaniingiza mikono kwa mfuko, akanitoa vitu vilikuwa kwa mfuko, kuna pesa ilikuwa kwa mfuko, simu moja ilikuwa kwa mfuko moja, simu nyingine ilikuwa kwa gari. Sasa kunichapa, walikuwa wananichapa na kuna moja alikuwa na chuma. Sasa huyo driver yangu anaendelea kusumbuka vile mmemwona. Hana lako, hana mahali pa kutoa pesa. Mimi ndio nilikuwa nampatia pesa kutoka kwa gari. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.